Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza muffin za ndizi ziloiva pamoja na ngano. Hapo mimi nimetumia kikombe kimoja cha unga ngano na kikombe kimoja cha ngano nzima, Oats yani, kijiko kimoja kidogo cha baking powder na kijiko kimoja kidogo cha baking soda, chumvi nusu kijiko na unga wa mdalasini robo kijiko kama utapenda, sio lazima. Na pia nimetumia vanila ya unga, lakini unaweza kutumia ya maji pia. Utachanganya. Na kwa ndizi unaweza kutumia 2 au 3, lakini tafuta ndizi zilizoiva vizuri sana. Zangu mie zilikuwa ziko kwenye freezer, ndio maana zimaji, na kila zikiwa laini na nyeusi na ndo zinakuwa nzuri sana. Tazisaga hapo kwa kutumia uma bila mashine ya aina yoyote. Nimeweka sukari nusu kikombe, unaweza kutumia sukari nyeupe au pia sukari ya brown. Utachanganya vizuri, alafu taeka na yai ambalo liko room temperature, yani sio libaridi. Utachanganya pia, na hizi muffin hazichukui muda mrefu, kwa hivyo hakikisha oven lako liko tayari. Na taeka mafuta hapo nusu kikombe, yani mafuta yoyote ya kupikia ambayo yalikuwa hayana harufu wala ladha kali. Na nimeweka maziwa hapo kiasi kikombe kasoro, yani mililita 177. Utachanganya vizuri. Alafu tutaeka unga na tutachanganya kwa muda kidogo tu. Yani uchanganyishaji wa muffin sio kama cupcake, yani hautakiwi uwe mlaini sana. Kwa hivyo hata ukiwa na madonge kiasi sio mbaya. Kwa hivyo pia hakikisha kama oven liko tayari. Langu mimi tayari 350 Fahrenheit, yani 176 Celsius. Kisha kuchanganya hapo, utaweka kitu chako mwenyewe utakachopenda, kama ni chocolate chip au kama unaweza kutia zabibu kavu, au kama unataka kuweka aina yoyote za nuts unaweza kuweka. Mimi nimetumia nusu kikombe, unaweza kuweka zaidi au pia usipopenda kuweka pia sio lazima. Na hapo mimi nimetumia bati la muffin ambapo vikombe vyake ni vikubwa zaidi kushinda vya cupcake. Kama utatumia vya cupcake pia sio vibaya, utaweza kutumia vya 12. Na kama utatumia tray kama hiyo ya cupcake ya 12, utaoka kwa dakika 15 tu. Hizi kwa vile kubwa, utaoka kiasi dakika 20 mpaka 22 au 23. Kisha kuzijaza hivyo, utaweka kwenye oven. Zikisha kuiva kama mnavyoona zimependeza nzuri, utaacha zipoe kidogo kabla hatujazitoa. Na hizi muffin nzuri sana kwa breakfast au chai ya jioni. Na kisha kuzipoa, nitakuonyesheni vipi ndani zipo, na ni laini sana kwa muffin. Asanteni sana kwa kuwa nami, na natarajia kuona tena kwenye mapishi mbalimbali siku za mbele, na mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni.